Excellency, my duty is just to introduce to you those who have been employed by the government of Kenya. And Your Excellency, I must say, hii county na tuko na viongozi kutoka Makwiny. Kwa hivyo ninapowaita si wale tu wa Kitui lakini tumechanganyika. Manake wamekuja na ni viongozi. Tuko naye Honorable Regina Ndambuki, ninapokuita karibia hapa kwa haraka ili naibu wa rais aweze kukuona. Huyo ni chairperson wa Tanadhi. Tuko naye engineer Maluki, huyo ni chairperson wa National Irrigation Board. Ako hapa pamoja nasi. Tuko na engineer Mwasi ambaye ni CEO wa National Irrigation Board. Na Your Excellency, huyu ndiye kijana wetu wa mwisho katika ma CEO. Tunakushukuru sana, tunajua ilikuwa ngumu sana kuweka wakamba wawili mali moja, si rahisi. Tuko naye Deputy Ambassador China, Madam Wendendile. Ako hapa msichana wetu, tunamtuma kule Uchina. Tuko naye Fred Mutati, chair wa Sesa, yuko hapa, kijana wetu kutoka Makueni, tunakushukuru. Tuko na Commissioner Judiciary, Madam Caro, ako hapa msichana wetu. Tuko naye Commissioner Mwasia, sijui kama amefika, Commissioner Revenue Allocation, ambaye aliwania kiti ya MP pale Kitui West. Tuko naye Honorable Patrick Nyere ambaye ako katika bodi ya tourism. Your Excellency, uliponiweka huko siku suba, huyo tulimweka kama director. Tuko naye Jennifer Mangangi ambaye alianzia kwa Kenya Wildlife na sasa yuko kwa Hustler Fund akiwa ametoka Kitui. Tuko naye Kiema Mwandia akiwa ameweka katika Tanali, ambayo rais, unajua wewe na Halis waome, mheshimiwa naibu rais, mlitusaidia sana kwa huyo kijana. Tuko naye Joel Kinwa ambaye alikuwa ni ahadi ya rais wa Jamhuri ya Kenya alipotembelea Siambiu. Ni kijana lawyer, aliwania kiti ya MCA kule na rais juzi wa mwisho akamweka kwa board. Tuko na Dr. Joseph Zomoi ambaye anatoka hapa, mheshimiwa naibu rais. Mimi niliulizwa na shirika la United Nations Travel Organization ambayo ni global, huyo atasimamia Afrika mzima akiwa ametoa mtu wa Egypt. Kwa hivyo Kenya iko ndani. Tuko na Profesa Mwavu Benedict, yuko hapa. Zomoi ndiye huyo ambaye sasa ni global Afrika mzima. Tuko na Profesa Mwavu, Your Excellency, huyo ni wewe uliweka kwa kiti ukiwa umenipigia simu. Huyo ni Vice Chancellor Technical University. Tuko naye engineer Mauta ambaye ni wa hapa na mheshimiwa Nimrod Mbai alisaidia huyo, ambaye ako kwa bodi ya ICT anatoka hapa Zombe. Tuko naye mheshimiwa Honorable Boni Musambi, Director Presidential Communication, akiwa aliwania kiti ya MP pale Kitui Central. Tuko naye Honorable Banda ambaye anatoka Kitui Central, Financial Advisor, Office of the President. Tuko na nominees watatu wa chama chetu cha UDA wa mama watupu. Tuko na Deborah Kadharu kutoka Kitui Region. Tuko na Maua kutoka Mwingi Region, and to be specific Mwingi West. Na tuko na mama Florence kutoka Tharaka Minority, walipewa kiti. Na vile vile tuko naye PS Jonathan Mweke kutoka hapa county yetu. Tuko naye Terry Mbaika, our PS kutoka Makueni. Na Your Excellency, hii lazima niweke kipendeleo. Huyu mwanadada ako kwa ofisi ya naibu wa rais, huyo amekaa hapa. That is called presidency office. Huyo PS yako ndani pale. Mnajua Mweke yuko kwa livestock. Na vile vile mnajua niko hapo. Lakini kabla sijaenda, tuko na Veronica Nduva kutoka Machakos. Tuko na Commissioner Johnson Muzama kutoka Machakos. Tuko na Cass. Tuko na Damaris Kemri, yuko hapa.
Dorcas, yuko